Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa onyo zito kwa watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuchochea chokochoko pamoja na vurugu, akitishia kuwa serikali imejipanga kutumia nguvu kubwa ya vyombo vya dola kulinda utulivu wa jiji hilo, kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi. Akizungumza leo Jumatatu Juni 15 mwaka 2026 mbele ya mamia ya wenyeviti na watendaji wa mitaa na kata katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC, Chalamila ameweka wazi kuwa operesheni zote za kiusalama zilizowahi kufanyika nyuma zilikuwa ni majaribio tu ya kawaida. Chalamila amebainisha kuwa ofisi yake inafuatilia kwa karibu mwenendo wa taarifa na uhamasishaji unaofanywa kwenye majukwaa ya kidijitali unaolenga kuvuruga amani ya jiji. Kupitia ukurasa wa kijamii ya mitandao wa X, kuna taarifa ambazo zinazidi kusambaa, ambapo leo Juni 15 mwaka 2026 kuna onyo kali limetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaodaiwa kuchochea chokochoko pamoja na vurugu. Akihutubia mamia ya wenyeviti na watendaji wa mitaa na kata katika ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Julius Nyerere JNICC, Chalamila alitishia kutumia nguvu kubwa ya vyombo vya dola ambavyo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi. Alisema kuwa operesheni za nyuma zilikuwa ni majaribu tu ya kawaida. Juni 15 mwaka 2026, JNICC Dar es Salaam, Albert Chalamila alizungumza na viongozi wa ngazi ya mitaa na kata. Alisema kuwa kuna watu wanaotumia mitandao kuchochea chokochoko na vurugu, na ofisi yake inafuatilia kwa karibu taarifa na uhamasishaji huo. Alisisitiza kuwa serikali imejipanga kutumia nguvu kubwa ya vyombo vya dola kulinda utulivu wa jiji, kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Operesheni zote za nyuma zilikuwa ni majibu tu ya kawaida. Alitaka wenyeviti pamoja na watendaji kuwa macho na kushirikiana na vyombo vya usalama. Kauli hii inakuja baada ya mvutano wa kisiasa unaoendelea nchini, hasa kuhusu matukio ya Oktoba 29 mwaka 2025, ambapo kulikuwa na uchaguzi mkuu wa kitaifa, ambapo pia kufungwa kwa viongozi wa upinzani kama Tundu Lissu na kauli za Yuda bungeni. Haya ni matukio ambayo yametokea kabla ya hii kauli hii. Dar es Salaam ni kitovu cha mitandao na maandamano ya dhamani na historia ya Chalamila pamoja na onyo kali ni kuwa Chalamila amekuwa akitoa onyo kali mara kwa mara kuhusu usalama wa mitandao na uchochezi. Mwaka 2026 amezungumzia mara kadhaa kuhusu kuwafuata wanaochochea vurugu mitandaoni, na serikali imetoa maelekezo ya kisheria dhidi ya taarifa za uongo na uchochezi, yani Cyber Crimes Act, pamoja na sheria nyingine. Na ripoti za Amnesty International pamoja na Human Rights Watch zimeandika kuhusu matumizi ya nguvu na ufuatiliaji wa mitandao baada ya uchaguzi wa mwaka 2025, na pia polisi na vyombo vya usalama vimeimarisha operesheni za kuzuia fake news pamoja na incitement. Na mitandao imekuwa chanzo au chombo kikuu cha upinzani, ambapo Chadema na wengine wamekuwa wakitumia jukwaa hili kutoa maoni na kushambulia serikali. Na mkutano huu ulihudhuriwa na mamia ya viongozi wa mitaa, unaonesha mkakati wa kuwatumia kama machapisho ya usalama wa chini. Hali ya Dar es Salaam inahusisha foleni, biashara na mvutano wa kisiasa unaoweza kuathiri uchumi wa nchi. Onyo la Chalamila linaweza na linaonesha mkakati wa serikali wa zero tolerance kwa uchochezi mitandaoni. Nguvu kubwa ambayo haijawahi kushuhudiwa inaweza kurejea operesheni za pamoja za polisi, intelijensia na mamlaka za mitaa. Hii inafanana na mifumo ya nchi nyingi zinazokabiliana pamoja na disinformation pamoja na hybrid threat. Hata hivyo, inazua wasiwasi kuhusu uhuru wa kujieleza na haki ya binadamu. Mkutano wa viongozi wa mitaa unaonesha community policing iliyokuzwa, lakini inaweza kuwa chombo cha ufuatiliaji wa karibu katika muktadha wa baada ya Oktoba 2025. Serikali ina hofu ya kurudia maandamano. Serikali ina wajibu wa kulinda amani na usalama wa raia wote. Hii ni sahihi. Vurugu na chokochoko hazileti maendeleo. Hata hivyo, kutishia nguvu kubwa bila uwazi kunaweza kuogopesha na kuzuia maoni harari ya ukosoaji. Mitandao ina mema na mabaya. Suluhisho bora ni elimu ya kidijitali, sheria za haki na mazungumzo wazi badala ya vitisho.
Hii ni sehemu ya mkakati mkubwa wa kudhibiti maelezo baada ya mvutano wa kisiasa. Dar es Salaam kama kitovu cha uchumi na siasa ina umuhimu mkubwa. Serikali inapaswa kutoa ripoti wazi kuhusu vitendo vya uchochezi vilivyogunduliwa badala ya kauli za jumla. Raia wanahitaji uhuru wa kujieleza bila hofu, wakati serikali inahitaji usalama, ambapo uwiano huu unahitaji mageuzi ya kidemokrasia, uwazi na kujenga imani. Kuendelea na vitisho kunaweza kuongeza mvutano badala ya kuupunguza. Wapenzi wasikilizaji, onyo la Chalamila linatuonesha umuhimu wa amani, lakini pia lina changamoto za uhuru katika enzi za kidijitali. Tunahitaji usalama unaojenga, sio ambao unaogopesha. Je, nini maoni yako wewe kuhusiana na kauli alizotoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuhusiana na watu ambao wanapanga kufanya vurugu au wanachochea vurugu kwenye mitandao ya kijamii, kuwa endapo itatokea hiyo kitu watatumia nguvu ambayo haijawahi kutokea hivi kuna historia ya hii nchi. Anacho kwamba hata maandamano yaliyotokea mwaka 2025 nguvu iliyotumika pale itakuwa ni ndogo zaidi ya hii ambayo wanapanga kuifanya kwa hivi sasa. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?